ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثياباً من التقى تقلب عرياناً ولو كان كاسياً، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصياً. Ndugu zangu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwat al-Islami wal-Iman, mawdu'u khutbatina al-yawm, unwanuhu yaqul an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama نهانا عن هذه الأمور. عنواني خطبيت كتوى شاكية خباركي نتوانبيا متوميت أمتوك تازا منبوهايا ننتاكا بوبوتي بالأولي بوم إسلام وكم بوكي يكوى chochote kitakachokatazwa na Bwana Mtume Muhammad ni haram, maana yake ni haram. Lianna an-nahya yaqtadi at-tahrim, kwa sababu katazo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam linajulisha juu ya uharamu wa yale aliyotukataza. Na moja katika tafsiri sahihi
يا أشهد أن محمدا رسول الله نشهد لي يا كومبا محمد نمتومي والله ما نياك طاعته فيما أمر نكم طيعب ونمتومي صلى الله عليه وسلم جويا يالي أليو يا أمريشا كيشا واجتناب ما نهى عنه وزجر كجيبوشا نيالي أليو يا كتازب ونمتومي محمد صلى الله عليه وسلم نأكا يا كميا نكويا كاريبيا طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر كم طيعب ونمتم محمد جويا يالي أليو تأمريشا كجيبوشا نيالي أليو تكتازب ونمتم محمد نأكا يا كميا نكويا صديقي yale yote aliyotuletea aliyotuelezea akatufundisha bwana mtume Muhammad hii ndio tafsiri nyepesi ya ashhadu anna muhammadan rasulullah haiwezekani kila siku unasikika ukisema ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan رسول الله هكو نكيركم بهبنا مولا بسايك وبوليوك وحقي إلا الله نكم بمحمد نمتومي والله كشاوين يونا يونغوزا كوينجيا كتكذيوت في لفيو حرميش ونا الله نمتومي وكي محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى كتك سورة الأحزاب أنا تنبيا ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا إكجتنا ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا نمنكم عصي الله نمتم وكي محمد هو bila ya shaka amepotea upotovu wa wazi kabisa na wa mbali kabisa katika suratul jinni kaya wa man ya'si allaha wa rasulah fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada na mwenye kumuasi allah na mtume muhammad hakika huyo malipo yake ni moto wa jahannam na ataka ndani yake milele walima la ayuha almuslim na kwa nini isiwe hivyo ewe ndugu yangu muislam msikilize Allah anavyosema wa in tuti'uhu tahtadu na ikiwa mtamtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takuwa ni wenye kuongoka sikiliza sasa mambo kumi aliyotukataza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kisha jipime nami pia nijipime ni mangapi katika haya mimi na wewe tunayafanya na ikiwa tunayafanya maana yake tumepinga agizo la bwana mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم نهاكعتكم طيعب ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم كتك الصحيح مسلم حديث نمباري 2263 حديث أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم أنا تبمشور وكما تايفا أنا تبمير ya kimataifa anatupa mchoro tukiishi na mchoro huo tutaishi waislam vichwa vyetu vikiwa juu na hakutokuwa na matatizo baina ya waislam anasema iyyakum wadhann katazo la kwanza jiepusheni kuwa na tabia ya kudhaniana
Leo anayeongoza kwa dhana mbaya kwa Muislamu ni Muislamu mwenzake. Leo matatizo yaliyopo baina ya jamii ya Kiislamu duniani kote, miongoni mwa chanzo chake kikuu ni dhana mbaya juu ya Waislamu. Ni kudhamiana vibaya Waislamu, ili hali mtume wetu ametukataza kudhaniana vibaya, akatuambia iyyakum wadhann, jepusheni na dhanna mbaya, fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith, kwani dhanna si chochote si lolote, ni uongo tu wa maneno. Na ndio maana Allah akasema katika suratu an-najmi, وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا, نَحَكِكَ يَظَنَّ سِكُ زُوتِ هَيْ سَيْدِي چُوْتِمْ بِلَيْ حَقِّ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَنِّمْ لِيُوْ آمِينِ اجْتَنِبُوا كَثِيرًا مِنَ الظَّنَّ جِبُشَنِي نَوِّنْجِ وَظَنَّ إِنَّ بَعْضَ الظَّنِّ إِثْمٌ, hakika baadhi za dhanna ni madhambi matupu. Baadhi zipi? Kila dhanna iliyo mbaya juu ya Muislamu wenzako ndiyo dhanna iliyo mbaya na dhanna yenye kukuingizia madhambi. Hamjawahi kusikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema dhunnu bil mu'minina khayra wa dhaniyani wa islamu wenzenu khairi? Hamjawahi kusikia waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, amirul mu'minin, imlaqul islam وفاروق هذه الأمة سيدنا عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه أكسيما لا تظنن كلمة خرجت من في أخيك إلا خيرا؟ نكتك رواية نجين وأنت تجد لها في الخير محملا. سيدنا عمر katika wasia au nyasia zake anatuambia usijaribu kudhania vibaya neno lililotoka katika kinywa cha ndugu yako Muislamu isipokuwa khairi. Akasema maneno yanayowatoka Waislamu wenzenu katika vinywa vyao mna uwezo wa kuyabadilisha na kuyageuza, mna mkayatafsiri tafsiri iliyo nzuri. Lakini sisi leo tumekuwa siku zote ni watu wa negative, hatuna positive katika maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika makatazo yake 10, katazo la kwanza anatukataza tusidhaniane dhanna mbaya. Kisha akatiririka mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akatuambia wala tajassasu wala msichunguzane wala msipekuane wala msifatiliane. Na Qur'ani tukufu katika suratul hujurat Allah pia amekataza kuchunguzana. Ya ayuha الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا مسيشunguzane. لو مجسوسي وكبوني وإسلام utazani amekwenda kusomea Israeli ujasusi, bingwa kupekua wenzake, bingwa kufuatilia habari za mwenzake. Hebu sikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyokuambia, ya ma'shara man amana bilisanihi
ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في عقر داره، أو كما جاء عن رسول الله. أيم ليؤمنك وأوليمي ili hali imani bado haijaingia moyoni, acheni kusengenya Waislamu na acheni kufuatilia aibu zao, kwani hakika yoyote mwenye tabia ya kufuatilia aibu za wenzake ili aweze kuyapata, ili aweze kuyadaka, ili aweze kuyanyakua kisha yaweke katika mitandao aweze kumfedheha Muislamu mwenzake na amshushe, sikiliza ahadi ya Bwana Mtume Muhammad, hakika yule mwenye tabia ya kupenda kufuatilia aibu, kasoro, mapungufu, weakness za Muislamu mwenzake, Allah rafi'u samai bila amad, Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ataamua kufuatilia aibu zako na wewe. Na Allah akiamua kufuatilia aibu za mtu atamfedhehesha hata akiwa ndani ya nyumba yake. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Katazo la tatu, wala tahassasu. Atajassus watahassus ahyanan yajtami'ani wa yaftariqan, wakati mwingine yanakuwa na maana moja na wakati mwingine maana yake huwa mbali. Kwa mfano atahassus, wakasema wanawachuoni, ni kumchunguza mwenzio kwa macho. Umemkuta pahala anampiga jicho la kiaina, unapiga hivi mshale sheikh, jicho linapinda utadhani kengeza, lakini sura umeelekea hivi chap, umekipiga hiki, unamwangalia anafanya nini dukani hapa, ananua nini. Tahassus, kumchunguza mtu kwa macho na kwa masikio, kusikilizia anaongea nini. Na hapa imekuja kwa nia mbaya, wala msichunguzani wala msifuatiliane. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, wala tanafasu, wala msishindane. Subhanallah, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatukataza kushindana, na Qur'ani imesema fastabiqul khayrat, alaysa kadhalik? Qur'ani imesema falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana. Vipi sasa hapa? La ta'aruda baina alhadithi wal ayat, hakuna migongano baina ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama na aya hizi. Bwana Mtume anaposema wala tanafasu, katazo la nne anasema wala msishindane, anakusudia msishindane katika shari, msishindane katika haramu, msishindane kidunia. Hamsikii leo Waislamu tukishindana? Hamsikii wafanya biashara wa Kiislamu wakishindana? Sasa hivi anatembelea gari fulani, basi na mimi naleta modeli zaidi ya hiyo. Kushindana kuliko kuwa haram, ambako kunaweza kuleta shari na uadui baina yetu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katazo la sita, wala tahasadu, wala tahasadu, wala msihusudiane.
katika magonjwa tuliorithi waislamu wa sasa kwa nyumati zilizopita ni ugonjwa la hasad. Dabba ilaikum da'ul umami qablakum. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam hayo amekwisha yasema takriban zaidi ya miaka 1445 huko nyuma, amesema zitapenya kwenu, zitaingia baina yenu, yataingia baina yenu magonjwa ya nyumati zilizopita. Alhasad walbaghdha, hasad na chuki binafsi. Nini maana ya hasad? Alhasad huwa tamanni zawali ni'mati ala akhik. Hasad ni kutamani mwenzako aharibikiwe, ni kutamani mwenzako aporomoke kimaisha, kimali, kiafya, kimaendeleo, muda wa kuwa, unaomba moyoni, unatamani moyoni fulani asifanikiwe, fulani aharibikiwe, ukayo kifahamu wewe ni hasidi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia iyyakum wal hasad, jepusheni na hasad, fa innal hasad yaakulu al hasanat kama taakulu an-naru al hatab. Jepusheni na hasad, hakika ya hasad hula mema kama vile moto unavyokula kuni. Naam, ukiwa una gonjwa la hasad hautofanikiwa, utapata maradhi ya moyo, utapata maradhi mengi sana. Mshairi anasema ala qul liman bata li hasida atadri man asa'ta al-adab asa'ta ila Allah fi hukmihi li'annaka lam tarda li ma wahab فأخزاك ربي بأن زادني وسد عنك وجوه الطلب. مباش خباري حسني وانغو منبي حسني وانغو ونجوا يكوا ناني ونمكسي أدابو ونمكسي أدابو الله وسباب هاوكوري ذيك نكيلي ألي چونيبا ميمي مجاواكي كيو حسيدي mgomvi wake nambari moja ni Allah. Pale Allah anapogawa akampa fulani neema, akampa fulani wake wengi, akampa fulani watoto wengi, akampa fulani mali, akampa fulani majumba, roho inakuuma, manake una mindi aliyempa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahasadu wala msihu subiyani. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema wala tabaghadu wala msichukiane. Jamii inayoongoza kwa chuki hivi sasa ni jamii ya Kiislamu. Zama tulizonazo, kama kuna Muislamu kasalimika moyoni, hana chuki na mtu yoyote ila man rahim Allah, huyo atakuwa ni katika mawali wa Allah. Inawezekana mimi naizungumza na wewe unanisikiliza, tuna watu wengi tu tunawa mindi, tunawachukia na tunatamani wafe na waharibikiwe. Sikiliza sasa, ikiwa una roho ya chuki, hukumu yako ni nini? Na kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad katika hadithi iliyo sahihi kabisa? Ikiwa mtindo wako ni chuki binafsi, kila mtu unamchukia, roho yako imejaa vifundo, roho yako imejaa hiqdi, roho yako imejaa hasad, baba imekula kwako, na kwa taarifa yako una balaa usilolijua. Lipi na kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدًا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. كيف يرتوك سيما بونمتوم محمد تيغم سيكيو قدي لكسكيلي زمانين وبونمتوم محمد ايوي mwenye kudai siku zote wewe ni mpenzi wa bwana mtume Muhammad, ewe mwenye kusikika siku zote ukisema wewe na mtume na mtume na wewe na unampenda mno bwana mtume, sikiliza wewe unayesema hapa ni kufuata sunna za bwana mtume Muhammad, na madai yote tulionayo ambayo ni mazuri lakini kwenye wake tunaweza baadhi yetu tukawa ni waongo. Bwana mtume aliposema dabba ilaikum da'ul umami qablakum, zimejipenyeza kwenu magonjwa ya nyumati zilizopita, alhasadu gonjwa la hasad, walbaghda na gonjwa la chuki binafsi. Kisha kwa walimu wake kwa ufundi wake akaamua kuidadavua, akaamua kuichambua hii albaghda maana yake nini, akasema walbaghda hii alhaliqa, hii chuki, hii tabia ya chuki, chuki binafsi, roho ya korosho, roho ya kisokoro kwinyo. Bwana mtume anasema hiya albaghda, mimi Muhammad nasema hiya alhaliqa, bwana mtume anasema hiya alhaliqa, mimi Muhammad nasema hiyo ni kinyozi. Chuki binafsi, chuki zako dhidi ya waislamu wenzako, bwana mtume anasema ni mashine ya kunyoa hiyo baba, mashine ya kunyoa hiyo. Kisha alivyokuwa ni fundi akasema la aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi mashine hiyo inanyoa nywele, walakin tahliqu ad-din, mashine hiyo inanyoa dini ya mtu. Salam kwa wazee wa chuki, salam kwa wazee wa roho ya korosho, salam kwa wale waliopinda nafsi zao, anachukia kila mtu mpaka ndugu zake wa damu anawachukia. Baba, kwa taarifa yako, huna dini, dini huna, imekwisha nyolewa siku nyingi, dini imekwisha fyekwa upara mtupu. Mashine inaitwa albaghda, chuki, hiya alhaliqa, ndiyo mashine kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kinanyoa nywele za mtu, walakin tahliqu ad-din, lakini kinanyoa dini nzima ya mtu, na appearance yako, na kanzu yako nzuri, na kilemba chako kama changu, na ndevu zako, na sunna zako, na sala zako juu ya bwana mtume Muhammad, na ucha Mungu wako wote, dini huna, upara shekhe, dini yako imekwisha nyolewa siku nyingi. Kwa nini? Tabia yako ya chuki imeondoa dini yako. Ni mara ngapi tunasikia Muislamu akisema fulani namchukia mimi, afakiulizwa kwa nini? Basi tu wazee wa basi tumekuwa, huna sababu, simkubali fulani, damu yangu na yake haiendani. Itaendana vipi wewe na Yesu, ndugu wa mmoja mmoja? Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala tadabaru, wala msipeane migongo. Muislamu anatakiwa mpokee muislamu wenzake kwa uso, so ukimwona unageuka.
unampotezea muislamu wenzako hivi hivi. Kisha wasia wa tisa akasema, wa nane akasema, wala taqata'u, wala msikatane, usinizike nisikuzike, na nikifa jeneza langu usiligusi. Alafu una dini, dini gani wewe? Mtume gani wewe unayempenda? Mbona mafundisho yake uifanyi kazi? Mwisho akasema, wala tanajashu, wala msizidishiane bei katika biashara kwa malengo ya ya kukomoana. Unakwenda mnadani, panatangazwa 10,000, wewe unasema 15 ili mradi fulani asichukue, unapandisha bei. Ama kumkomoa mnunuzi au kumnufaisha muuzaji, msipandishiane bei. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, wala ba'dhiyenu wasiuze juu ya bei ya wenzao. Mara ngapi unakwenda dukani unanunua kitu, anakuita njoo, amekwambia nakuuzia ngapi yo spare, kanaambia 30, njoo mimi nitakupa kwa 25 ili umwage mwenzako asiuze. Bwana Mtume hilo kalikataza. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah walio ndugu sawa sawa, kwa kuacha tabia zote hizi zilizo mbaya. Mwisho akasema, almuslimu akhul muslim, muislamu ndugu yake ni muislamu. Mara ngapi unasikia muislamu? Mara ngapi umewasikia waislamu wenzio wakimwona muislamu wanasema yule sio mwenzetu? Myahudi, Mkristo, kigezo cha kuwa mwenzako ni kipi? Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waislamu ni ndugu. Alafu unapinga aya ya Qur'an unasema sio mwenzangu. Akhira kuna hali mbaya sana, yauma tubla sarair, wengi tunaonekana tuna dini, tutakuja na vipara katika dini, hatuna dini hata moja, dini zote zimenyolewa, dini yetu yote imenyolewa na tabia zetu zilizo mbaya, ikiwemo tabia ya chuki. Almuslimu akhul muslim, muislam ni muislam, ndugu yake muislam. La yadhlimuhu, hatakiwi amdhulumu. Nani leo anayeongoza kumdhulumu muislamu wenzake? Ni muislamu. Wala yahqiruhu, atakiwa mdogeshe. Leo sisi kila mtu namna gani naweza nikamkanyaga, nikamdogesha, nikampoteza fulani mimi nikawa juu? Na Mtume anasema la yahqiru, hatakiwa amdogeshe. Wala yakhdhuluhu, na wala hatakiwi amdhalilishe, hatakiwi amdhulumu, hatakiwi amdogeshe, hatakiwi amdhalilishe. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa. Wa ashara ila sadrihi ash-sharifi thalathan, akaashiria katika kifua chake mara tatu, senta ya ucha Mungu ni hapa. Kisha akasema, bihasab imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu, yatosha kabisa mtu kuchuma madhambi kwa kile kitendo cha kumdharau na kumdogesha muislamu wenzake. Kullu al-muslimi 'ala al-muslimi, kila muislamu juu ya muislamu wenzake haramun, mambo matatu ni haramu kwake: damuhu, ni haramu kumwaga damu yake. Nani leo anayemwaga damu ya Waislamu? Sudani Waislamu wanamwaga damu wenyewe kwa wenyewe. Syria Waislamu wanamwaga damu wenyewe kwa wenyewe. Yemen Waislamu wanamwaga damu wenyewe kwa wenyewe. Iraq Waislamu wanamwaga damu wenyewe kwa wenyewe.
bwana mtume anasema ni haram kwa muislam kumwaga damu ya muislam wenzake. Wa maluhu, ni haramu kula mali yake kwa njia isiyokuwa ya haki, kwa dhulma na khiana na ush. Kisha akasema wa irduhu, na ni haramu kuvunja heshima yake. Wanaompenda bwana mtume, shikeni maneno ya bwana mtume. Bwana mtume amekataza mambo 10 katika hadithi hii. Toka hapa jitathmini, toka hapa jichunguze, katika mambo haya 10 aliyoyakataza una mangapi? Kisha chukua madai yako kwamba wewe ni mtu wa Qur'ani na Sunna. Sunna ipi unaifuata wakati hadithi hii sahihi umeikanyaga chini ya miguu yako? Kisha ichukue hadithi hii, jipime na madai yako kwamba unampenda mtume, mtume na wewe na mtume, na wewe na mtume. Mtume yupi unayemdai mafundisho yake huyafanyii kazi? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufate maamrisho ya bwana mtume Muhammad, tujiepushe na makatazo ya bwana mtume Muhammad. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale aliyokuleteni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni. Hakusema fajtanibu, kasema fantahu, yani muache moja kwa moja, mkome kabisa, msiarejee tena. Namomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki, na tusaidie tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil, na tusaidie tuweze kuiepuka. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى تعاليمك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أهلك اليهود أبناء القردة والخنازير، اللهم دمرهم تدليلا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم واقتلهم تقتيلا، وأرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.